acha mchezo ba. Simamu ita itashinde ikizima juu ya app zenye unashinda ukiweka hapa. Si uko na simu yako wewe siweke kwa simu yako. Mimi nimeweka app gani? Hebu medi. Only your wallpaper bali imebadilishwa ni juu nimerestart simu tena. So sasa tutasaidiana aje ukishinda ukiweka app hapa badala uweke kwa simu yako. So, nataka kunipiga. Haimaanishi juu simu yangu ni fiti kuliko yako. Yako ni kaa kama mkebe. Acha uanze sasa ku download app iko yako. Unataka aje? Utoi uache kuweka hizi vitu. Unaita mkebe. Si ni kwa nini nini hiyo? Yeah. Hiyo ni stove bana. Unataka aje? Unakompea hizi simu kaa hiyo na hiyo. Unataka kunipiga ndio nakuuliza. Sasa nini? Mimi nikutulie. Hapana, huyu jamaa ndio anaye move you. Hapana, huyu jamaa kutoka leo nikitoka kuongea kibwe chana mimi. Si unigombe? Unataka kunipiga? Sasa nini mnataka? Hapana, huyu jamaa kutoka asubuhi the whole day amekuwa sijui shida yako ni gani? Nasikulikuwa ni wako. Ukitumia watu zako na wako usinilete. Vina gani ndio kunia oza? Oza. Oza. Respect nani? Wewe. Nyuma neno yenyu mmalizie. Kutoka asubuhi mimi huyu kijana ameshinda hapa ananionyesha nini? Asha, calm down. Ah, mimi aniache, aniache. Ala. Nataka kupigania mama na hamna adabu. Jia maps. Lakini huyu Morio, huyu hisi ni bwana. Kila. Unajaribu kunipanta wewe. Mimi naweza kuonga. Pana. Hata yeye kushu unajua ndakuchapa hata yeye uko kwako. Kama ni kubehave, behave, hatuwezi kaa hivyo. Hatuwezi kaa hivyo. Saibu mwana. Jinga, kwenda huko. Isinizoe.